Welcome again. This is our channel, Be Daring. Okay, today we react to a song by Boondocks gang. Inaitwa Modo man. Ingoma imeinclude akina Mbuzi gang, Mbuzi gang inaclude pia akina I Polish Your Face. And at Your Face. And one of the upcoming artists na wamerekodiwa kwa label moja na akina Boondocks gang. Okay, we need to research Modo man inamaanisha mzee. Hii ni maisha mzee. Ukienda hiyo dictionary na maisha kitu ingine lakini Atituyaza ni sisi ndio wamesema right ama hawa kuna mini wako nayo. Yeah, lakini sheng na maisha mzee. Mzee. Yeah. So, let's start. React. Yeah. Okay, manze, remember that guy manze anatoka Uchungulo family. Ukicheki vizuri kwa ile ngoma ya kina Uchungulo Mwai, the latest, yao. Utapata huo ni danza. Alafu huyo jamaa nyuma yake mwa kuna t-shirt white. I think hawa si wawili. Watatu. Wako hivyo kwa hiyo wana dance kwa hiyo ngoma. Yeah. Okay. Tanyo Mavu on the beat. Modo man akizimeshika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Modo man akizimeshika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Ningekuwa jogo ningelisha rungu bubu. Ngedhani kuna ngori akipiga ya kenduru. Jugu kuku manga na kindugu. Marash ni anjoti ndani ya boxa. Nundu ikusi na fude na yo siezi kula kavu. Chume la lendani ice kizie kwa mbavu. Dombodha ajimwagie madafu. Njoti yangu ni shasha panyaru. Chubui nazama. Chubui cheki isha ganda. Chubui aliringa na namba. Chubui cheki asha mangwa. Modo man akizime shika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Modo man akizime shika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Hapo hivyo unapata. There's a funny thing going there. Hapo hivyo undani. Yes. Sijui mafikole. Acha tu. Lakini mafiction genge to manzo sio wameko host jo. Fiction squeeze wameko wengi. Unapata David Guetta squeeze one. Sio utapata aje connection. Manzo saka manzo utasaka David Guetta manzo anaweza kwa hivyo fiction. Wengi squeeze utapata ma socialite wa IG wamekuja kwa mafixing wa Makengeton. Yep. Yeah, so let's continue. Pigo kumbi na sponyo wa oyole. Shika chukiziki shika unitole. Na kwa muti paka ipigwe vidole. Na manjuti migi ni kumwaga kore. Ana ha Niso waze. Okay, let's play it. Yeah, man, pata kama kumki. Kabiki sura ni akodhe. Pigwa kishuti niko daru na chachisha na atoti. Mode wangu anakuja daru na kohoni. Tapika kwa sing adibudo mwagenjuti. Mabrika na mchezo ya watoto na ninguri. Mapatika zote zimechezo na manguri. Mabikiji zote zimekulwa na madugi. Kijiji yote ishambuliwe na kimbugi. Modo man akizime shika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Modo man akizime shika. Jovis ni mmoja wa Mbuzi gang. Mazina wacheki wa fix and Yeah, sira dake ni gani hapo? Kodi atoe maoni kwa mabishi zake venye uli. Dishia jikoni kabla, sapa ifike kabla. Vela ishike sunajua mini dume na pena vitu za kike na unazo. Kwanza venye nipo inapip mlegezo. Nikubomowe ni kujenge kama mjengo. Na venye niwe steady mujulus nina lengo. Na vixiko hapa nili kujana kingo. Siyezi chapa dry kuna majimi gingo. Nimejeza ngeus album status ni single. Modo man akizime shika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Modo man akizime shika man. Gwelo shash akitisha zima man. Niki petro itisha pita pan. Katika niba kuna pinga ina ban. Modo man
Muranga, XA, Edu Maddox. Yeah. Nasisiki uchungu hao, siti kawa adabaki ya inyoro nao. Ingo metashika, dichezo inyoro nao. Modo man, akizimeshika man, Gwelo shash, akitisha zima man. Niki Petro, itisha Peter Pan. Katika niba, kuna pinga ina van. Modo man, akizimeshika man, Gwelo shash, akitisha zima man. Niki Petro, itisha Peter Pan. Katika niba, kuna pinga ina van. Modo man, akizimeshika man, Gwelo shash, akitisha zima man. Niki Petro, itisha Peter Pan. Katika niba, kuna pinga ina van. Modo man, akizimeshika man. Gwelo shash, akitisha zima man. Niki Petro, itisha Peter Pan. Katika niba, kuna pinga ina van. Yup, even though you measure, so in goma, mine is a rate 7 over 10. Okay, mine is a 7, bad. Kwa sababu tumewape 7, kwa sababu mtu kama chofes, akina wifolish. So this is a mani upcoming artist, lakini, hevenye siangalia kazi yao bado. Okay, so, tizi ya tunasana tunaspektivo wa mama nyingi. Kengeton. I hope tizi ya watakuwa to prove. Kazi yao ni poa, of course. So, thank you for watching and please like and subscribe. Please don't forget to note to hit the notification hapo bell hapo hivyo. To get updated. Otherwise, tunaweza fanya hivi. Unaweza comment ngoma kinyo unataka to react next. Of course, to react zingine lakini I wish to comment. Hapo chini. Tuwape kitu unataka. Otherwise, lazima ebambe. And some people make it in book, some people make it in life.